tufuate. Hata leo ananena kwa neno lake takatifu, lakini mwanadamu ameshindwa kufuata. Mungu alinena zamani kwa vinywa vya manabii wake, akatoa maagizo wanadamu tufuate. Hata leo ananena kwa neno lake takatifu, lakini mwanadamu ameshindwa kufuata. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watautafuta uso wangu na kutubu dhambi zao na kuacha maovu, ndipo nitaisikia sauti yao kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watautafuta uso wangu na kutubu dhambi zao na kuacha maovu, ndipo nitaisikia sauti yao kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Angalia ananena unabii wake watimia, ole wako mwanadamu tafuta uso wake, toka kwenye machafuko ni wito wake Mungu wetu, lakini mwanadamu ameshindwa kutoka. Mungu angalia ananena unabii wake watimia, ole wako mwanadamu tafuta uso wake, toka kwenye machafuko ni wito wake Mungu wetu, lakini mwanadamu ameshindwa kutoka. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watautafuta uso wangu na kutubu dhambi zao na kuacha maovu, ndipo nitaisikia sauti yao kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watautafuta uso wangu na kutubu dhambi zao na kuacha maovu, ndipo nitaisikia sauti yao kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watautafuta uso wangu na kutubu dhambi zao na kuacha maovu, ndipo nitaisikia sauti yao kutoka juu mbinguni, nitawasamehe dhambi zao na kuponya nchi yao. Ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watautafuta uso wangu na kutubu dhambi zao na kuacha maovu, ndipo nitaisikia sauti yao kutoka juu mbinguni, nitawasamehe